Karibu katika kipindi 28 cha Genesis to Revelation. Leo tunachunguza sura ya kwanza ya kitabu cha Kutoka, Israeli Misri. Baada ya miaka mingi ya amani na mafanikio chini ya Yusufu, wakati mpya umefika. Farao mpya ameinuka, mmoja ambaye hakumjua Yusufu. Na kwa Israeli, maisha yao yatageuka kabisa. Tunaanza na ufunuo wa Mungu kuhusu Israeli katika nchi ya Misri. Tunaanza na mazao ya Israeli walioenda Misri pamoja na Yakobo. Haya ni majina ya wana wa Israeli waliokwenda Misri pamoja na Yakobo. Kila mmoja alikwenda na jamaa yake: Rubeni, Simeoni, Lawi na Yuda, Isakari, Zabuloni na Benyamini, Dani na Naftali, Gadi na Asheri. Jumla ya watu wote waliozaliwa na Yakobo walikuwa 70. Yusufu alikuwa tayari Misri. Lakini kisha tunasoma, kisha akainuka mfalme mpya juu ya Misri ambaye hakumjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa Israeli ni wengi na wenye nguvu kuliko sisi. Hapa mazingira yanabadilika kabisa. Kuna mambo matatu muhimu tunayoweza kupuuza katika hadithi hii. Kwanza, mama kungu wa Kiebrania wana majina, Shifra na Pua. Katika mazingira ya utumwa, Mungu anawajua kwa jina. Pili, Farao ambaye hakumjua Yusufu. Hii inaweza kumaanisha familia mpya ya kifalme au kizazi ambacho hakikuishi wakati wa Yusufu. Tatu, neno wakawachukia sana ni kali sana katika Kiebrania, linaashiria chuki kali na hofu ya kisiasa, si tu kutojali. Tunaona mabadiliko makubwa ya kiroho katika sura hii. Kwanza, baraka za Mungu zinageuka kuwa sababu ya mateso. Israeli wanaongezeka, hivyo Wamisri wanawaogopa. Pili, uhuru unageuka utumwa, kutoka kuweka makao hadi kufanya kazi ngumu. Tatu, ulinzi unageuka hatari, kutoka usalama wa chini ya Yusufu hadi hatari ya kifo kwa watoto wa kiume. Lakini katika haya yote tunasoma lakini kadiri walivyowateswa zaidi, ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea zaidi. Mungu bado anaongoza. Wanyamapori wa anga wameshuhudia mabadiliko haya makubwa katika nchi ya Misri. Ninaona watu wa Mungu wakiongezeka ingawa wanatesa. Ni ajabu. Mateso hayawezi kuzuia baraka za Mungu. Farao anafikiri ana nguvu, lakini hajui kwamba mfalme wa anga anaangalia. Haki itashinda. Kutoka juu, ninaona mpango wa Mungu ukienda mbele. Hata katika giza, mwanga wa kweli unang'aa. Mama hawa, Shifra na Pua, wanamwogopa Mungu kuliko mfalme. Huu ndio uwazi wa kweli. Utumwa hautaweza kuizuia njia ya Mungu. Ukombozi unakuja. Je, tunaweza kujifunza nini kutoka kwa hadithi hii? Kwanza, Mungu anaongoza hata katika mazingira magumu. Israeli walipitia mateso, lakini Mungu hakuwasahau. Pili, wakati wa kupingana na uovu, tumwogope Mungu kuliko watu. Shifra na Pua walichagua kumtii Mungu badala ya Farao. Tatu, Mungu anatumia hata mateso kutuongoza katika makusudi yake. Kama Warumi saa 8 na madakika 28 inavyosema, Mungu anafanya mambo yote yafanye kazi pamoja kwa wema wa wale wanaompenda. Tuombe kwa ajili ya imani kama ya mama kungu wa Kiebrania, imani ya kumwogopa Mungu kuliko watu. Tuombe Mungu atuongoze wakati wa mazingira magumu na kutujuza kwamba yeye bado anatawala. Kushiriki, kufuata na tuonane katika kipindi kijacho, kuzaliwa kwa Mwokozi, hadithi ya Musa. Mungu atubariki. Jiandikishe kwa maudhui zaidi ya kusoma Biblia.